Tangu kufunguliwa kwa shule kumeshuhudiwa idadi juu ya maambukizi baina ya wanafunzi na walimu. Hali hiyo ikizidi kuwapatia wanafunzi wasiwasi, huenda wakapata maambukizi bila kujua. Peter Mwangangi ambaye ni mchoraji amejitolea kuwapatia wanafunzi huduma ya bure shuleni kwa kuchora michoro kuwapatia wanafunzi mafunzo ya kuzingatia masharti, hasa wanafunzi wa shule ya msingi katika kaunti ya Trans Nzoia. Nilitoa ujuzi yangu nikasema kwamba heri niandike kwa geti kwa mashule, mimi najitolea kuchora chora kwa mashule. Kwa sababu watoto hawa wakiingia kwa gate huwa wanaangalia kwa gate kwanza. Akiingia kwa gate hivi anajua mtu anaoga na mtu anafaa barakoa. Alafu ukifika kwa shule mwalimu hana jukumu kubwa ya kuwaambia mwalimu mtoto faa barakoa kwa sababu aliona kwa gate. Anatueleza kuwa michoro hii shuleni itakuwa ikiwakumbusha wanafunzi kuwa wanapaswa kuvaa barakoa, vile vile kunawa mikono ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Ningeweza kuchora kila pahali watu, watoto wako, kila mtu wako, kwa sababu watoto wajue zaidi ya kwamba korona iko, na kila mtu asome ajue korona iko. Na hiyo ni njia moja ya kufupisha watoto, kufundisha watoto na kila mtu wote akipita na kila mtu wote ya kwamba korona iko. Kwake ana ari ya kufikia shule nyingi mashinani, ile ukosefu wa fedha ndio changamoto kuu. Hivyo basi anaiomba serikali kubuni wazo hilo na kuchora shule zote nchini ili kutoa hamasisho kwa wanafunzi na kudhibiti kwa msambao wa korona. George Njoroge, K24 Weekendi.